mwendo mwezi kweja alivu kibendini osuwa thiyo nilawa ndetende kwa ndene wa uje wa mwini wakuma Tanzania wala inake kwa studio mdena omonde kibendi ni pangilia karibu mwendo mwezi kweja hivyo ndetende kwa mwe nini mutangaasi waku yunguma jare de kamo mando kuma wa mitamboni YouTube ya Kamba TV. Karibu.